Mimi nilimwacha mwanzo hatombani. Hawezi kutia yule. Ana asimami. Unaona Jude? Ukiwa na yeye, wewe ni dem, itasimama. But ukimletea boy. Pia huyo kwanza mimi naomba tu kwanza waende warudishe hizo matumbo zao ndani. So angels vile mnaona hapa kuna metameta. Sasa mwanzo wa Mombasa. Salama. Wapendeza. Nashukuru. Naitwa Mwanzo wa Mombasa aka Painless Music. Hi. Hi. Nairobi represented. Yeah. You look so nice. Thank you. Naitwa nani? Mwanzo wa Nairobi. Sasa Jude. Hi. Mwanzo wa Meru. Meru. Wa Meru ana form. Na Mwanzo wa Meru. I'm at the baddest. Kwa Meru ana form. Mwanzo wa Meru yuko na furaha full time. Lakini hauna form wewe. Niko nazo. Kiona naweka ka bag. Aka nika form. Wewe. So, hello, kwa nini mmeamua kuvaa hivi by the way? Mwanzo sasa tunamtakao bidan. Lakini sijui kama alini labda kama alini copy. Mwanzo mimi niko nishajipanga. Ulimcopy? Mimi? Hii nguo ataiko na mwezi moja. Sija copy mtu. Yule mwachana maana kabisa. Mapenzi ya juu hii mwenye anavalia kishamba shamba. Wow, mnakaa vizuri kabisa kabisa. So anyway, angels, today we are here because tungetaka kujua, you know, historia yenu hadi ikawafikisha hapa penye tuko in this exact day. So wewe na Jude mlikuwa mna date before, right? Yeah. Kulikuwa aje? Sai siko na yeye. Hiyo moment yenye mlikuwa mna date, ulikuwa umeona nini kwa Jude ndo ukampenda? Okay. Si ati ile kumpenda. Mimi nilikuwa nataka change agenda. Unaona? Yeah. Kwa tunapendana alikuwa bestie. Hebu nini? Yeye ni wajinga sana. Ana wait. Eh. Uchunga zinirudia. Chunga sindano. Alikuwa best. Eh. So mlikuwa mnafanya tu mambo but hampendani. Hakuna. Imagine. Hakuna mambo. Hakuna mambo yote tuko tunafanya. Mwanzo Nairobi nikimwangalia hivi mwanzo kabisa, as you know, sijui tunabishana gani na wao. And they just they are worth nothing, like nothing to me. Uongo. Eh. Mlitudanganya for like a whole year mkituambia mnapendana. So, unajua nilikuwa nataka kuona if anaweza date them. Mm-hmm. But alikataa. Mimi nilikuwa nataka kumchange. Si kumforce. Unichangeaje sasa? Kwani wewe ni? Si already nishamtoa hii kitu ya mkono. Mm-hmm. Si usionyeshane. By the way, last time tukiongelea Pluto ulikuwa na hiyo stuff ya mkono iko wapi? Nilikuwa nataka Pluto. Sasa nimeshatoa. Sana. Hiyo time Mwanzo wa Mombasa hakukua in the picture. Wewe vile ulikuja ukapata hawa wana date, how was that like for you? Alikuwa ni pumbavu mimi kwangu. Mwanzo mwanaume ambaye anafirwa nyuma na mwanamke hawaendani kabisa. Yule ni mkundo firimbi mwacha mpya na huku nyuma kumekuwa firimbi. Sioni kama ananitisha mimi, anitishii mimi maisha. Lakini pia wewe sasa ukaamuka join hii ligi yao. Basi mimi sikuwa najua ni ushapata. Mimi nilikuwa nataka kuwakosanisha. Yaani waachane kabisa. Mwanzo sasa yule jamaa anajitambua, ushapata. Huku mbele haifanyi. Sasa hata wewe kishinda kimgeuza, afanya kazi ya bure. Wewe mtu wewe ugeuzaji wewe mkate ni kweli? Sasa mimi niko najaribu kumwambia, yani wewe niko najaribu waachane. Huyu jamaa endelee na maisha yake, msichana naye endelee na maisha yake. Ushapata? Ya kila mtu ashughulike na mambo yake. Mimi sasa mnaongeleshana vibaya. Hebu kwanza usinishike. Hebu hata wewe usinirushe sawa. Sasa acha nikuulize. Jude aliniambia ni Mwanzo wa Mombasa alimtafuta. Sai anasema ni alimtafuta. Mimi nilimtafuta. Ningekuwa kwa nataka pia alikuwa ananitaka, si ati ni hivyo pia alikuwa ananitaka. So huwa alikuwa anakutaka? Yeye alikuwa ananitaka pia yeye na mimi nilikuwa namtaka bado. So wewe kwa nini ulikuwa unataka Jude na unajua Jude anakuanga na Mwanzo wa Nairobi? Yeye mwenyewe alisema Mwanzo wa Nairobi anamcheza. Akasema hamtaki tena yule Mwanzo na wanaume wengi huko nje anagawa gawa tu kama mchele. Those things. Oh. Wajua ni kama unanitajia digirire kwa nini? Yenye nakanyanganga daily chini. Ulikuwa unahurumia Mwanzo wa Nairobi anakaa tu hapo na mtu mwenye amshughuliki? Mimi nilikuwa naona upo mbavu anafanya. Ushapata? Yes, nilikuwa na mtu ananishughulikia. Nani Jude? Hapana. Na sasa uko na mtu ambaye anakushughulikia. Mbona ulikuwa na mdate Jude? Labda kama ulikuwa unataka pesa zake ama sijui. Jude ana pesa. Ati sina nini? Na
pia huyo kwanza mimi naombea tu kwanza waende warudishe hizo matumbo zao ndani. Ana pesa. Yaani mwana shout hapa. Anaanza kuaibishana mbele ya kamera nyinyi. Na siku hizo hizo mlikuwa mapenzi bala, mapenzi kabisa. Kwa hiyo ligi, sasa si mbona unaingeita cha ulikuwa kwa hiyo ligi? Na sijakataa. Ndio maana nimesema mimi nilikuwa nataka kila mtu aishi na maisha yake. Ushapata? Jude hapa life yake. Huyu na maisha yake. Atafuta wanawake ambao wanawezana naye. Jude anaelekea kama kutafuta wanaume pia. Mwanzo hao wote ni wanawake. Hapa hakuna mwanaume. Mimi nilimwacha mwanzo hatombani. Hawezi kutia huyo yule. Anaasimami. Huyo kama amebeba huko mbele ni kama tu ushapata mtu ambaye ana vidole kama 10 ndani. Yaani okay, ana kitu sijui nitafindaita vipi. Yaani nikaa kitu ambaye sehemu ambaye iko lakini haifanyi kazi. Ni kama hicho kijisikio. Ushapata masikio? Masikio si nasikia lakini hii ngozi ya juu unajua ni ile tu shape. Hasa yake ilikuwa tu kama ngozi. Haifanyi kazi. Haifanyi kazi. Ilikuwa haifanyi kazi. Haifanyi kazi. Na kule nini ya? Na kule nyuma kwake ndo kunafanya kazi. Singozi yako. Hey. Ya Jude. Ya Jude. Ya Jude is mami. Ngoja. Na huko nyuma. Na huko nyuma. Huyo sasa huko nyuma ni kama mwanamke, ni kama pusi. Wacha nikwambie ya kwanza. Unaona Jude? Ukiwa na yeye, wewe ni dem, itasimama. But ukimletea boy. Unaona ni kazi pita. Ndio moto hapa. Zipi naenda kufunguka. Wa. Eh. Hey. Ni kweli Jude? Ni uongo tupu. Atu uliza tu hizo midomo tu. Haona kitu kingine. Ndio huyu. Ulimjaribu kumsimamisha? Kweli mimi nilipaka mafuta nikagusa nikanyonya yote basi. Ah, hakufodafu. Mimi nikajua huyu ni mwanamke mwenzangu, mimi nikaachana naye. Sasa nashangaa saizi tuko kwenye mbio sisi wote tunakimbizana, yani kukimbizana na mwanamume. Ah, maskini. Anasema tunadanganya na nini? Jude kazi yake ni kupigania wanaume, hata pigania wanawake. Yeah. So sasa Jude alikuwa na mtu ndo mkiwa pamoja wao msemo you had someone. Jude alikuja kukatia mtu wako, right? Yeah. Huyo chura. Hey. Huyo hata kuna kitu yenye ako nayo. Jude kwa nini ulikuwa nakatia mtu wa wenyewe? Are you worth him? Ni mchip sana huyu. Mchip sana. Atasema ni mimi ni mchip. Mimi yeye na ndio mchip. Je, yeye mwenyewe ndo alijipeleka kwake? Kati yao wawili ni nani ndo mchip? Kwani unataka nini? Ni kwataka mkosane. Kwani unafikiri kwataka nini? Mombasa si chip. Mimi si chip. Mwenye tutasema chip hapa ni Jude. Ndio maana tulisema atoke nje aende apiganie wanawake, aache kupigania wanaume. Hawa watu ni wakubwa. Ni wakubwa kila mahali. So utakuwa na waje. Watu kikuona huko nje wanaona kama ni mama zako. Napata? So mimi hatuweze ndanisha. So anyway, so sasa moving forward, wewe mliamua mka break up nyinyi watatu. Kwa nini mli break up nyinyi watatu? Haya. Mwanzo Mombasa alisema ataezana na Jude na mimi nikamwambia pia Mr. ezana na Jude. Kukaka tukasikia ubida anatafuta 42 wa? Wives, sisi tukasema na mwanzo Mombasa twende. Lakini hata bifienda dojo. Tukafuata na mwanamke. Nilifuata ama mlinipata? Angalieni hawa wazimu. Nani alifuata mwingine? Tawa join uwa rafiki yao. Siwezi wa join juu kitu ya kwanza Jude ni gay. What? Yeah. Jude. Hebu Jude nambie, wewe ni kabisa wewe ni gay. Nani amesema hivyo sasa? Hey. Ngoja. Jude ni gay? Yeah, si anasema anataka the Pluto. Na hata kila kitu ameongea na niko na everything here.